Loni vye guonga na ande wa kishamba. Mienyo ande wa kishamba. Mukibua mjini mtashesha. Eti wabuiza mta wa kishamba kuti. Imi siku ndakuwiwa na ukoka ya. Yo kuye. Ma. Ma umbu, yo kuye. Eti. Eh? Ukundakuwiwa na ukoka ya. Yo kuye. Temu mwe ushia vyo mkunjiza sula. Meshe utama ungu kuye na kidene. Mamjata yu. Siku zoshe ni ukundo uzami ni chako wako cha mno china samani. Uzuri.